Hujambo mtazamaji na kukaribisha katika kipindi chetu ambacho tunakualika ili ya kwamba tukaweze kumakinika pamoja tunapozidi kuangalia masuala ya afya. Hii ikiwa ni kipindi chetu cha True Witness au shahidi wa kweli. Jina langu Edward Mtinda, napokuletea makala ya mafundisho ya hapo nyumbani ambayo tunaita katika lugha ya kimombo home remedies au matumizi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuumba katika dunia na tunaweza tukatumia yakiwa matibabu katika manyumba yetu. Hivyo katika vipindi hivi tutakuwa tukiangalia vitu tofauti ambavyo sisi hutumia kama vyakula, lakini pia tutakuwa tukiangazia kwa uzaidi jinsi ambavyo tunaweza kuvitumia kama dawa katika manufaa ya binadamu. Hivyo basi mtazamaji wetu, barikiwa unapoendelea kutizama vipindi vyetu. Na kusudi la kipindi hiki ama kipindi hii ni kwa sababu binadamu amekuwa na matatizo katika afya yake, na hivyo tukaona ni vyema tukuletee kusudi la Mungu katika mpango wa mwanadamu kuwa na afya yake. Na kama unavyojua mtazamaji, kuna mbinu tofauti ambazo wanadamu wameweza kubuni ili ya kwamba wakaweze kujaribu kunufaisha mwili wa binadamu. Lakini leo tunakuletea mbinu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye aliweza kuumba mili yetu, ambayo aliweza kuibuni, na njia hii maalum tutakuletea katika njia fupi au njia rahisi ambayo tutakuwa tukiangazia katika kipindi chetu ambayo tutaipatia jina NEWSTART au mwanzo mpya. Na tutakuwa tukiangalia hii mwanzo mpya au NEWSTART ina mambo gani ndani yake. Hivyo mpendwa, makinika tunapoendelea na vipindi vyetu.